Makofi ya juu kila mtu makofi. Aya chezea Yesu, chezea Yesu. DJ shikilia, shikilia, shikilia. Shikilia DJ, pula, pula. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The worst statement yenye mimi nilikuja kuanalyze after kuingia church ni hiyo statement ya chezea Bwana. Chezea Bwana. Unajua Mungu ni nani? Alafu mtu anakuja anakuambia chezea Bwana. Hapo ndo huwa si dance kwa kanisa. Siwezi chezea Bwana. Okay, of late najua last time nilikuwa hapa nikaongelelea mambo ya hoteli za ghetto. Apparently bado tu nikajipata nimeenda ghetto. Na this time experience ilikuwa tofauti. Kitu moja mimi upenda na hoteli za ghetto kwanza, kila mtu anga na kona yake. Wasiwa ghetto wako. Yaani kuna place unaingianga unakaa. Na ukikuta mzee hapo hata utoke nje urudi ukute ashaishia. Lakini kitu ilinibamba after kupiga order ni vile watu kuja kuulizwa vile hiyo order ilipi. Ngombe ni nani? Ngombe ni nani? Mbuzi ni wewe. O matumbo ilikuwa wewe. Na kondoo ni wewe. Na hiyo ilikuwa the funniest thing about kuingia ndani ya hoteli za ghetto. Apparently nimekuwa nikidu research zangu. Na research yenye nimekuwa nikidu sana sana ni ya majina. Na kuna places tatu zimenimada sana ikifika ni majina. Place ya kwanza ni vile machozi inaitwa. Mazuri unakuja Nairobi unakuta chuo inaitwa Alliance Girls. Yaani nickname ni Alayo. Chuo kingine inaitwa St. George's, yani St. G. Yaani unaenda triple S, hiyo ni Sunshine. Lakini ukitoka tu outside Nairobi, unasikia shule kama Ngovio Boys. Unasikia shule nyingine inaitwa Kirwara Boys. Sasa my biggest challenge ni short form ya hiyo jina itakuwa Ngovs Boys. Kirwara Waras. The other thing ni vile naangalia pia mabasi. Mazuri unakuta basi za tao kuna connection, kuna unajua ma city star, kuna ma city chopper na ma city hopper. Ukishatoka tu nje ya Nairobi, unakuta basi ya kwanza inaitwa Msamaria Mwema. Na sasa zile zilinibamba kabisa na ziko Nairobi mazee na watu wa Githurai wanafaa kuchange. Zinaitwa Paradiso. Sasa niambia mazi uko kwa basi unapigiwa simu. Budu uko wapi? Niko Paradiso ndo nakuja tao. Nikifanya research yangu niliambiwa according to African culture, especially wasi wa Western, walikuwa nataja majina randomly. Eh? Mtoi ya kismile, yon ndo inakuwa ni jina? Jina yake. Na mimi nime come to believe hii reality juu ya one thing. Especially members of parliament. Kuna watu wana majina, unajua, as in Raila Amolo Odinga. Jina poa. Uhuru Kenyatta, as in jina poa. Emilio Kibaki, jina poa. But unajuliza, unaweza ituaje, Shoita Shitanda. Anyang Nyongo. Mwingine anaitua, Oparanya. Tupi. Na kwa wale wasio wenye wanafanya job eh, na unakuanga na personal laptop. Hizo ndo some of the unajua password unaweza adopt. Hakuna mse anaweza hack. Hebu imagine umesave kitu kama Oparanya. Na hiyo ndo password. Mse anakuuliza buda password ni Oparanya. Ati O P R A N Y A. Bado tunaendelea. Apparently mi place yenye nilisomea ilikuwa chuo fiti sana. Ilikuwa inaitwa St. Joseph Seminary. Mtaani kuna shule inaitangwa Njore Abori High School. Na the disadvantage of this school, primo inaitwa Njore Abori Primary School. Difference hizi shule mbili ni Njore Abori Primary School iko hapa. Alafu seko iko hapa zimeseparatiwa na barabara. Na hata jina ya shule inaweza kuambia the kind of students wanakuanga hapo. Si ni kweli? Azini unakuta wasenyo wako huko juu ya rate ya ujinga. Junu wa Masai pia unakuta ameenda chuo. Akikuja ever anakuanga number last. Akimprove sana yendo wa mwisho lakini mswa mwisho wa kufanya exam. Hiyo ni kutakuta best improve. So unakuja akikam chuo mbako wazazi wanaleta shida. Azini unaweza uza aje ngombe usomeshe ngombe ingine kama hii.
because this is a public disgrace. Na inakuwa ni issue. Aona watu unasikia wanatafuta police station kwa radio station. As in one. Police station. Ninakanikani kitu impossible. Aona watu bado unasikia anga wakiandika 22, they are still confused. Wanze na tu gani kwanza? Kwa sababu wajui ni kwani nakitambele. Na the funniest thing, mastude wa hii kaliba, kuna boy wangu alikuanga hiyo chuo. Na akaambiwa, explain this situation. How do you explain the case whereby a policeman was found on a tree? Akasema, yes teacher, that is what we call a special branch. Yeah, yeah. A special branch.